Wangapi wanaamini Simba haijafanya vizuri msimu huu? Na wangapi wanaamini Simba imefanya vizuri msimu huu? Majibu yako utakwenda kuyathibitisha mwishoni mwa kipindi hiki ambacho nimekuandalia kwa ajili ya kuangalia performance ya Simba ndani ya season ya mwaka 2024-2025. Yes, tukapate majibu kama wamefaulu au wamefeli. Tukianza na ligi mama. Tunaposema ligi mama, tunamaanisha ligi kuu. Ndio ambayo inatoa vibali ya vitu vingine vingi humu ndani yake. Maana ili ngao ya jamii ifanyike, basi ligi kuu inahitajika. Ili ushiriki michuano ya CAF, ligi kuu inahitajika pia. Sasa tukija katika misimu minne ya mwisho, misimu ambayo Simba hajafanikiwa kubeba ubingwa wa ligi kuu, na ni miongoni mwa misimu ambayo Simba wanajiona hawana bahati, yani mambo hayajaenda vizuri, ni hii misimu kwa maana 2021-22 mpaka 24-25 kwa maana ya msimu wa mwisho. Lakini misimu hii yote minne hii, Young Africans wameonekana kuwa hatari kweli kweli. Wamebeba vikombe vingi ambavyo wameshindania, ikiwemo ligi kuu. Ligi kuu hizi zote Yanga wamebeba wao. Lakini tukienda kutrace, ni misimu ambayo ndo rasmi zimeanza timu 16 kwa maana ya ligi yetu. Tulikuwa na timu nyingi 20, tukaenda 18 mpaka timu 16. Kwa hivyo basi Simba ndani ya misimu yake hii minne performance ilikuwa vipi? Ndani ya misimu yake hii minne, msimu wa 21-22 baada ya kupoteza ubingwa, maana ndo msimu wa kwanza anapoteza ubingwa wake, alimaliza nafasi ya pili akiwa na alama 61. Msimu wa 2022-23 alimaliza nafasi ya pili akiwa na alama 73. Msimu wa 2023-24 alimaliza nafasi ya tatu akiwa na alama 69. Hii kumaliza nafasi ya tatu ilikuwa ni wake up call kwa Simba kwamba wanakuelekea ni kubaya. Kumaliza nafasi ya tatu kwa timu kubwa yenye fan base kubwa, yenye wachezaji wengi wenye quality, yenye kila hadhi ya kuwa mabingwa, wanamaliza mpaka nafasi ya tatu, kwao ilikuwa ni wake up call. Yani walikuwa wanaamshwa kutoka usingizini na mazingira. Sasa basi hapa aliyemaliza nafasi ya kwanza ilikuwa Yanga, nafasi ya pili ilikuwa Azam, nafasi ya tatu ndo Simba. Simba aliona heshima yake inapotea, ufalme wake unapotea. Kwa hiyo alichoamua kukifanya ni kufanya reshuffle. Aliibadilisha timu yote, timu kwa kiwango kikubwa. Asilimia kubwa ya nyota wengi ambao walikuwa nao waliondoshwa kwenye kikosi hicho. The like of Henock Inonga Baka, Cletus Chota Chama, Saidoni Wazonkiza, aliondoka Kanute pia na wengine mbalimbali. Sasa kuondoka kwa hao wachezaji, timu ikabidi isajili wachezaji wengine ambao wanaweza kuwa na msaada wa kutosha kwenye kikosi chao ili kuweza kurejesha yale makali. Lakini kwa ambacho wamekifanya kitaalamu, unapofanya reshuffle, yani unatoa almost nusu ya timu au nusu na robo ya timu, maana yake unaitengeneza timu mpya. Na hapo technical staff limekuja jipya kwa maana ya benchi jipya la ufundi ambalo linaongozwa na kocha mpya. Hivyo basi mnyama ilikuwa ni msimu uliofuata ni msimu wa mpito wa kuitengeneza timu yao ili ije kuwa bora. Hapo sasa ndo tunazungumzia season ya 24-25. Wamesajili nyota wengi kweli kweli kimataifa na ndani, na waliacha nyota wengi katika msimu mmoja nyuma yake. Tukija kumpima ndani ya msimu huu wa 24-25, Simba ndio msimu ambao amekusanya alama nyingi zaidi tangu ulipoanza mfumo wa timu 16. Msimu wa 2021-22 amevuna alama 73, na ndio msimu ambao mpaka mwisho, kwa maana anapoteza ubingwa, anashindwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC, ilihitajika mchezo wa mwisho ndo uamue kama huyu mwamba anashindwa kuwa bingwa au anakuwa bingwa. Kwa hiyo ni msimu ambao amebanana kweli kweli na ile Young Africans. Tafsiri yake msimu huu, kwa kupitia facts ya alama, ndio msimu bora zaidi kwenye kipindi cha miaka hii minne ambayo Simba wamekuwa kistruggle katika ligi. Sasa maana yake hapa ni green light. Kuna taa ya kijani ambayo tayari Simba wameanza kuionyesha ndani ya ligi. Lakini ndani ya msimu huu wa 24-25, kombe la CRDB yani FA walifanikiwa kucheza mpaka hatua ya nusu finali. Nyuma ya hapo wamekuwa wakistruggle kufanya kitu cha namna hiyo, ikiwemo msimu wa 2023-24 hawakufika mpaka hata hatua hiyo ya nusu finali. Lakini tukienda katika michuano ya CAF,
ndio msimu ambao wameingia mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 1993, wakarejea tena 2024-25. Huyu ni mnyama ambaye hajabeba kombe lolote ndani ya season hii, lakini namba zake zimeimarika. Kikosi chake kimeonekana kuwa bora kwa ukusanyaji wa alama ukilinganisha na misimu iliyopita. Of course, quality ya Simba, daraja la Simba ni timu ambayo inahitaji kupambania makombe, ni timu ambayo season ikiisha unatamani kuona ikiwa inaangalau taji moja kama itashindwa kupata yote. Lakini kwa wale ambao wanaamini katika utengenezaji wa project, mpango kazi, timu mpya ambayo inajengwa, basi kwa namba ambazo Simba wako nazo uwezi kusema wamefeli moja kwa moja. Kuna taa ya kijani ipo kwa wekundu wa Msimbazi. Miongoni mwa taa hizo za kijani nimezungumzia hapo katika ligi, alama 78 ndio alama bora zaidi. Imehitaji mchezo wa mwisho kuamua. Katika kombe la CAF kule wamecheza mpaka fainali. Sasa kipengele ambacho kimewafanya Simba ndani ya sizoni hii au hii ya kutengeneza project mambo yasende sawa, nini ambacho kimechangia Simba isionekane kubeba angalau kombe moja, na kwa daraja lao ni timu ambayo inastahili kufanya hivyo. Miongoni mwa sababu kubwa ambazo zimepelekea kwa Simba kuto kufanya vizuri, kwa maana ya kuto kubeba angalau kikombe kimoja, ni aina ya wachezaji ambao walisajili, nyota wachezaji ambao wamewaleta kwenye kikosi chao. Ni kweli waliacha kundi kubwa la wachezaji, lakini nyota ambao walikuwa wamewasajili kwenye timu yao, wamesajili nyota wa kigeni wengi. Miongoni mwao ambao wamewasajili hao wa kigeni yupo Augustin Okejefa kutoka Nigeria. Huyu ameshindwa kabisa kuingia katika kikosi, na msingi wa Simba upo katika safu ya kiungo. Augustin Okejefa ni kiungo wa ulinzi ambaye automatic alishindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo usajili huu haukufanya vizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi. Usajili mwingine ni Deborah Fernandez. Deborah ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuja na wenyewe Simba walikuwa na matumaini makubwa kwamba anaweza kuwa msaada mkubwa katika safu ya kiungo ya mnyama, ikiwa ni sehemu yao ya msingi. Lakini kimsingi Deborah ameshindwa kumshawishi Fadlu Davids ili aingie kwenye kikosi cha kwanza cha Simba moja kwa moja. Huyu ana goli moja na assist moja katika ligi mpaka anamaliza. Kwa hiyo ni miongoni mwa usajili ambao haukufanya vizuri ndani ya kikosi cha mnyama. Mchezaji mwingine ni Valentin Numa. Valentin Numa huyu ni fullback wa kushoto, nyota kimataifa Burkina Faso ambaye ametoka kwenye kikosi cha Saint-Louis Lupopo, lakini ndani ya wekundu wa Msimbazi ameshindwa kumtoa Mohamed Hussein katika kikosi cha kwanza ambacho Simba wanaanza nacho kupitia Fadlu Davids. Amekuwa kimchallenge tu kwa maana ya kupata nafasi ya kucheza kutokea bench, lakini kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa mfululizo, hiyo story imekuwa tofauti kwa Valentin Numa. Nyota mwingine ni Shamu Karabwe. Shamu Karabwe ni nyota ambaye angalau baada ya Shea Malone kupata injury ndo akaanza kupata nafasi na kuanza kuaminiwa mpaka kamaliza msimu, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechelewa kuclick kwenye kikosi cha Simba. Ile kampeni yao ya kukusanya alama kule mwanzoni ilikuwa inafanyika, lakini kulikuwa kuna changamoto katika hili eneo. Sasa Shamu Karabwe, eneo ambalo anacheza kwa maana ya mlinzi wa kati, imelazimika Simba wacheze na Abdurazak Hamza katika hili eneo kwa sababu Shamu Karabwe ameshindwa kumchallenge Abdurazak kwa wakati ule ambao Simba ilikuwa inaanza ligi. Kwenye duru la kwanza almost lote mambo yalikuwa yamekwenda tofauti. Kwa hiyo ni miongoni mwa nyota ambao wamedelay katika kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Mwingine ni Mutale. Joshua Mutale, duru la pili la ligi, jioni kabisa alikuwa anaonekana anawaka, ameanza kufanya vizuri, lakini wakati ligi inaanza alikuwa na changamoto pia. Nafasi yake ilikuwa ni finyu kwenye kikosi cha mnyama kwa maana ya kuanza. Hivyo basi amepitia changamoto kubwa, lakini kadri muda unavyozidi kwenda akazidi kuimarika na kuwa bora. Mwingine ni Steven Dese Mukwala kwenye duru la pili ameonekana kufanya vizuri zaidi hadi akatishia ile nafasi ambayo alikuwa nayo Lionel Ateba ambaye alikuwa anapewa nafasi zaidi, na Mukwala akabadilika. Lakini mwanzoni mwa msimu ulipoanza story ilikuwa tofauti.
performance wise haikuwa nzuri, haikuwa ya kuridhisha, lakini baadaye akaja kuadapti na kufanya vizuri kwenye kikosi cha mnyama. Kwa hiyo hawa ni nyota 6 wa kimataifa ambao Simba wamewasajili mwanzoni mwa msimu, na kimsingi wapo ambao msimu unaanza mpaka unaisha mambo yamekwenda tofauti, lakini wapo ambao wamechelewa kukliki kwenye kikosi cha mnyama. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo Simba wamezipitia. Lakini tukija kwa wachezaji wa ndani ambao wamewasajili katika msimu huu, yupo Omari kutoka Mashujaa. Wale msajili Mashujaa, huyu ni Mtanzania Omari ambaye na yeye pia ameshindwa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Yupo Kelvin Kijiri, yes, huyu naye pia ameshindwa kuingia kwenye kikosi cha mnyama moja kwa moja katika safu ya ulinzi, na hata ambapo huwa Shomari Kapombe labda ana changamoto yoyote, basi Kelvin Kijiri amekuwa akipata wakati mgumu kwa sababu ni nafasi ambayo amekuwa akianza David Kameta Duchu. Hawa ni nyota wawili. Nyota mwingine ni Valentino Mashaka. Yes, na mwenyewe alianza vizuri mwanzoni mwa ligi akafunga goli zake 2. Baada ya pale kilichofuatia ni kustak, hakufanya vizuri pia katika msimu huu. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya nyota ambao wamewasajili, na Simba ilikuwa na matumaini makubwa katika hii squad kwamba wangeweza kusaidia na kuifanya Simba kuwa bora zaidi na kukusanya alama nyingi, pengine kupata angalau vikombe. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wamewasajili, lakini wapo nyota wengine ambao wamesajiliwa na walionyesha moja kwa moja wamedeliver tangu inaanza. Akina Musa Pinpin Kamara, akina Jean Charles Ahoua pia ameingia kwenye kikosi, ameclick. Lionel Ateba pia naye ni season ambayo pia amecheza kwenye daraja fulani la kuridhisha. Baadaye pia kaja kuongezwa Elim Panzu ambaye naye ameperform vizuri katika duru la pili la ligi kuu ya NBC. So hii ni miongoni mwa sababu kubwa, zile A-list factors, sababu kubwa ambazo zimepelekea kwa mnyama kushindwa kuonesha makali yake katika mashindano mbalimbali ambayo huwa amecheza. Kwa hiyo kwa kuangalia hiki ambacho nimekishare hapa, utaona kabisa kwamba Simba licha ya wachezaji wao wengi kuto kufanya vizuri, wale ambao wametumainia, lakini Fadlu Davids pengine huu ndio usajili bora zaidi ambao wameufanya. Ni kocha ambaye alipambana na wachezaji ambao wamewakuta na kufanya vizuri. Kwa mfano, katika eneo la kiungo, Yusuf Kagoma ambaye ni mzawa Kagoma alikuwa pale akicheza na Fabrice Ngoma. Yes, imelazimika Ngoma ambaye yuko muda mrefu kuendelea kuchukua nafasi yake, na Kagoma ambaye ni mzawa amesajiliwa akaendelea kuchukua nafasi katika kiungo. Lakini Deborah Fernandez na Okejefa ni wachezaji ambao Simba wakati wanawasajili ilitegemewa kabisa kwamba wanakuja kuchallenge katika ile eneo, wangeweza kukaa hapa, lakini story ikawa ipo tofauti. Sasa kwa hiki ambacho Simba wamekipata season hii, sio kama wamefeli kabisa, hapana. Kuna taa ya kijani ambayo ipo ndani yao. Basi wanachotakiwa kukifanya ni kuboresha zaidi. Ninavyosema kuboresha zaidi, na maanisha ni kusajili wachezaji ambao wana nguvu, wanaweza kuisaidia Simba kuipeleka eneo jingine. Baadhi, sisemi kwamba hawa wakate, hapana, lakini wanaweza kuongeza pia quality nyingine ili Simba iweze kufanya vizuri zaidi kwenye misimu ijayo na kufuta huu uteja ambao unaendelea katika ligi kwa kupoteza ubingwa. Sasa hii green light ambayo inaonekana hapa, basi kuna uwezekano mkubwa kama wataboresha, maana yake Simba inaweza kawa challenger mzuri zaidi ya hapa ambapo wamefanya katika msimu huu. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje? Simba msimu huu imefanya vizuri au imefanya vibaya? Kwa kuzingatia hoja zako, weka katika comment section hapo. Hii ni Mzinga Sports.